Alafu iende Getiri, iende mpaka Gatuya. Hiyo barabara kilomita 32 nimeanzisha kujenga leo. Ndio. Waswahili wanasema ahadi ni nini jameni? Na dawa ya deni. Sinikulipa. Kwa sababu nilisimama hapa Kahuro na nikawaambia hiyo barabara tutajenga. Leo mimi nimefika hapa kuhakikisha kwamba hiyo barabara itajengwa. Mimi nimeweka pesa ya kutosha. Hizi barabara zote zile zilikuwa zinaitwa za maumau, ikiwemo hii ya Mutarakwa kwenda Hafauro, kwenda Getire mpaka kule Gatoya, tumeweka 1.1 billion ya kuhakikisha kwamba hiyo barabara inajengwa. Tumeelewana jameni? Mimi najua pia ya kwamba kuna ile barabara nilikuja nikaanzisha, ile inaitwa Mugweri wa Teni. Na nimesikia hiyo barabara hii imepata shida. Nasikia iko na potholes mingi. Naona yule contractor alikuwa mzembe. Sasa nifanye tena kitu? Haya, waje niende nipige hesabu, nitaona vile nitanyorosha hiyo barabara tena. Leko. Vile vile mimi nimefika hapa kwenu Kahuro, hii kaunti yetu ya Muranga, kwa sababu ya mambo ya stima. Bado tuko na wananchi wengi hawajafikiwa na stima. Nimekuja kuanzisha hiyo kazi ya stima leo. Tutaunganisha watu 15,000 wapya Muranga County, na tumeweka pesa bilioni 1 ya kufanya hiyo kazi. Na hapa mimi nimekuja na waziri wetu mpya wa mambo ya stima, anaitwa Bwana Wandai, mpigeni makofi. Nimekuja hapa vile vile na PS wake anaitwa Bwana Washira, ndio watafanya kazi pamoja mpaka kila mwananchi aunganishiwe stima. Awamu ya kwanza ni bilioni 1, watu 15,000. Awamu ya pili tutaweka hivyo hivyo mpaka tuhakikisha kwamba stima inafika kwa manyumba ya wananchi wengi. Tuhakikisha kwamba stima sio starehe ya watu wachache, stima inakuwa haki ya kila Mkenya. Tunaelewana watu wa Kahuro? Tuko pamoja. Vile vile mimi nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya soko. Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba hata mama mboga atafanya kazi mahali kuna usafi, mahali kuna stima, mahali kuna maji, mahali pazuri. Hii soko yenu hapa lazima tuipige msasa. Sasa watu wa Kahuro, namna hiyo. Sasa nimewapatia 1.2 billion ya masoko. Leo asubuhi nilimekuwa kambiri wa huko kuanzisha soko. Sawa sawa. Hapa town Muranga hapo tunajenga soko ingine hapo Juakali. Tunajenga soko 20 mpya hapa Muranga County. Na tumewawekea pesa ya kutosha, about 1.3 billion ya kuhakikisha kwamba hizo masoko zinajengwa hapa Muranga. Na nimeambiana na contractor ndani ya miezi 6 hizo soko zote ziwe zimekuwa tayari, hawa kina mama wafanye biashara, tutaweka cold room, tutaweka mambo yale mengine, ndio mboga yenu na mazao yenu isiharibike mkipeleka sokoni. Nego. Tunaelewana? Vile vile leo mimi nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya maji. Hapa maji, hiyo mbuzi inaonekana supu mzuri sana, sijui itafanya namna gani. Mimi naenda pale Gatanga. Si mnajua kule Nairobi tumekuwa tukikunywa maji ya kutoka Muranga hapa Ndakaine. Na watu wa Muranga waliniambia hii maji mnakunywa kule Nairobi na watu wa hapa Muranga hawajakunywa, ni kwa sababu gani? Leo nimekuja na majibu yake. Ile maji tunakunywa Nairobi, sasa tunaenda kufungua leo hiyo ya Ndakaine, pia watu wa Muranga wakunywe kuanzia leo. Nini, mnanielewa jameni? Ndio mimi naendea hiyo kazi. Kwa sababu tunataka tukunywe maji Nairobi, lakini Muranga pia wafanye nini?
wakunywe maji. Tumekubaliana? Ndio mimi na wauliza watu wa Kiharu, watu wa Muranga, kazi hiyo yote ambayo lazima tufanye. Tumeweka bidii hata katika mambo yetu ya kilimo. Mimi nataka niwashukuru sana. Wakati tulipunguza gharama ya mbolea kutoka 1700 mpaka 2500, na nyinyi mkafanya bidii, mkazalisha chakula. Mpaka leo chakula imepatikana nyingi Kenya. Mnalisha Muranga na mnanisaidia kulisha Wakenya wengine. Mimi nasema asante sana. Si mnajua kuna watu walikuwa wanapiga mimi makelele unga imepanda. Sasa hizi unga imefika 100 hapo. Sasa wale walikuwa wananipigia kelele wamenyamaza. Na nyinyi ndio mmenisaidia jameni, hao watu wangekuwa wameniangaisha. Nego. Si ndio? Na vile vile nyinyi najua nyinyi ni wakulima wa kahawa. Na mimi nataka niwatangazie hivi. Huyu nini Nyoro nilimwambia? Aweke shilingi bilioni 3 ya mambo ya cherry fund. Mimi sitaki tena cooperative yeyote iende kukopa pesa kwa mabanki, wanalipa interest ya 20%. Mimi nataka sasa wakope pesa ya serikali pale kwa cherry fund, tutawalipisha only 3%. Hata wewe, mimi nakuuliza wewe mtu ya Kahuro hapa, hata kama hesabu ni ngumu, 3% na 20%, kwani uone iko tofauti? Mtu kama ni mtu ya cooperative akienda kukopa ya 20% na iko ya 3%, si huyo mtu ya cooperative afukuzwe? Ama namna gani? Inaonekana hako na njama, kwa sababu tumetoa pesa ya serikali ya 3%, alafu unasikia mtu ya cooperative anaenda kukopa pesa ya 20%. Huyo mtu si asafirishwe haraka mala mapema? Ama mnasemaje? Na saa hizi tunatengeneza sheria mpya ya kusimamia cooperative. Ndio cooperative ilinde haki ya wakulima, isiende huko ikakuwa biashara ya wale officials. We must make sure it serves the farmers. Tumekubaliana jameni? Vile vile tumeweka pesa, vile vile ile madeni ya watu wa cooperative, tumeweka pesa ya kuondoa hiyo madeni. Na mimi nataka hiyo kazi ifanyike kabla ya Desemba, madeni imeshalipwa, ndio wananchi wapate haki yao ya kahawa yao wakienda kuuza. Niko kana tiko. Tunaelewana? Vile vile maneno ya chai, vile vile maneno ya maziwa. Mliona jana nimeondoa board ambayo ilikuwa inasimamia mambo ya KCC kwa sababu hawakuwa wanafanya kazi mzuri. Nimeweka management mpya kwa sababu nimesema mkulima apate shilingi 50 kwa lita moja ya maziwa. Na huyu Kangata nitafanya kazi na yeye. Ndio tupange hiyo maneno ya maziwa. Wewe mtu ya barua, kabla hujaniandikia barua, tufanye kazi ya maziwa. Ama namna gani? Mimi naogopa barua, huyu mtu anaweza kuandika. Wacha nifanye kazi na yeye mapema. Aziniandike barua. Si namna hiyo? Kwa sababu mkulima ndio mwenye maziwa, ama namna gani? Sasa mkulima alikuwe 50. Hawa watu wengine wagawane shilingi 3. Mtu ya cooperative, mtu ya transporter, mtu hiyo ingine, broker, nani, wagawane 3-4. 50 iende kwa mkulima. Mkulima ndio analisha ng'ombe, ama namna gani? Si ndio anatafuta chakula? Anatafuta dawa? Ndio anamuka mapema kukamua? Alikuwe 50 ama azilipwe? Alikuwe 50. Wewe Kangata umesikia? 50. Mkulima, kama iko maneno utanitafuta tuongee, ndio tupange hiyo maneno. Tumekubaliana watu wa Kahuro? Tumekubaliana? Mnasema tuungane? Mnasema tushirikiane? Na mimi nataka niwashukuru. Mnajua juzi niliona watu wengi wananitafutia maneno, nikasema wacha nitafute niunde serikali ya kulete kila mtu hapa ndani. Yule yako na kelele akuja apigie kelele hapa ndani. Yule yako na ujuaji alete ujuaji yake hapa ndani. Yule hapo na mpango akuja apangie hapa ndani. Ama namna gani? Kwa sababu mnajua mimi nikitafuta pesa ya inchi ndio tuweze kujenga barabara, ndio tuweze kuunganisha stima, ndio tuweze kufanya hiyo kazi yote, wananiita mimi Zakayo. Sasa badala ya mimi peke yangu kuwa Zakayo, si kila mtu akuja hapa akuwe Zakayo? Kila mtu akuja hapa ndio tuone hii pesa ushuru tutafute pamoja, madeni tulipe pamoja,
pia maendeleo tupange pamoja. Ama mnasemaje watu wa Kahuro? Siniunde serikali ya kuunganisha hii watu yote. Wakuje hapa. Ndio tufanye pamoja. Tutafute ushuru pamoja. Tupange maendeleo pamoja. Tulipe madeni pamoja. Mnasema tuungane ama tutengane? Tuungane ama tutengane? Wala wanasema tuungane, nione kwa mkono, wala wanasema tuungane. Sindio jameni? Ama mnasemaje watu wa Muranga? Nego. Ndotunaigwe Daniela. Fio. Kabisa. Bas. Kwa sababu bado tunaenda ukule Katanga. Na mimi niko na viongozi wengi. Wacha nianze na naibu wangu, mheshimiwa Rigathi Gachagua. Kahuro. Lenjwe. Ando wa Kahuro mwenega. Kaine mwega. Na hede shiove. Gaija ishara na mwaga ni agosho. Ando wa jomwa yuto mwere okuo. Nomu yomere iye. Ona hewa ya ikiha. Ona nende yomete waka hedu waka hiretu. Mume shukuru, mume furahi kuona kiongozi wetu. Rais wetu tulifika hapa Kahuro. Na hao watu walikuwa wamejaa hapa kama inzi. Wakatuambia watatuunga mkono. Watatuombea, watatupatia kura. Na vile walituahidi ndivyo walifanya. Na hiyo ndio kama sio kiongozi koma. Kati huo. Na ndo Kahuro tondo ndio dashoka kuba hiyo mwajikiro wega. Tuina mutongori uyu. Kanu moyo ma tuziari hadu hela. Tani dari hadu hacheke. Nguo handu ha mutongori uyu ri na nie kuma ngoro yakwa thaidi ya mukira ingatho ciakwa rais ha watu ya Muranga ni watu ya bidii ni wakulima wa kahawa majani chai makadavia na makoropia na mambo ya makadavia mnajua tumeunda tukiingia ilikuwa shilingi 20 shilingi 30 si sasa imepanda vizuri hata hii ya avocado makoropia tunangangana naye na itaingia laini hivi karibuni. Mambo ya kahawa, rais amesema. Mambo ya majani chai, amesema. Tumekuwa na shida mingi hapo miaka mbili, lakini mambo imeanza kurudi laini. Kwa hivyo mtupatie nafasi na kuanzia hapo mbele, tutakuwa tunakuja hapa mashinani. Katibu adoi tu. Na tena niseme asanti kwa huyu ndugu yangu mdogo, Jende Nyoro, mlipatia kura. Hii kijana ako na bidii. Nemoe kile kula nyingi na wala tu. Ya kwana ya mwana ne, mutia hege jire. Ona ya dede nyoro, mutia hege jire. Ona kangata wa marua, mutia hege jire. Hada mwoke ni tekanumu ni runga. Kati guo, kati guo. Nemu wakena ni yungu kawuku. Nemu wakena. Tu ikana tu vyoka kaiki. Na tina wile, mwenye wasari, nemu wajibuile juga. Mwedane, nemu kwenana. Jadi gua timnya makuga tu edane. Maka uga tuedane hai, tuedane hai, adu matuna mako. Tuedane hai, tuedane hai, adu matuna mako. Nige yako ketikwe na lokini. Asanteni sana, Mungu wabariki. Aya, wacha ni muite mjumbe wenu, anaitwa Ndende Nyoro, atusalimie. Sawa.
Ikifika hapa ni sawa. Uifikishe hapa. Aya, hiyo ni zawadi ya president. Aya, tuwapigie makofi tafadhali. Na buzi ingine hapa ya president. Eh! Aya, bas, imefika. Imefika hiyo. Oye, kuja usalimia mtosi wewe mwenye buzi huyu. Tafadhali salimia president. Huyu. Huyu jamaa wa boda, huyu. Kuja bana. Ukageleria munene hakija tio mothe. Kaivia munene na guoko. Aya, makofi kwake tafadhali bana. Aya, sawa. Munene mothe ni akonywa thubu. Oneno ni sawa ni guthie. Ni guthie nayo. Aya! Aya, Kiroga, chukulia mdosi hiyo bana. Chukulia president sasa umwekea vizuri. Tafadhali, ndio tuendelee. Aya, tuchukue sasa ndio tuendelee. Kiroga, sawa, chukua sasa ndio tuendelee. Asante sana. Thank you mono. Tonyorokie kiharu. Tonyorokie kiharu. President yangu na machacha. Hey! Thank you mono. Aya, sasa tuendelee. Wewe president na mimi hii, hii ni mimi nitapanga. Kwa kazi nzuri unafanya. Asante sana. Todie ina bere leo. Todie ina bere, todie ina bere. Aya, tonyorokie kiharu. President yangu ni machache. Ya kwanza ni kukushukuru sana kama kiongozi wetu wa taifa. Adwaitu. Mwekuo. President wetu kile kusokerie gatho na gikuyu. Adwaitu kaide mwire. Ukirora muthuri uyu. Muramuona. Ni mwana gore atitikaga. Taka mwana gake. Anyitaga ta mwana wake. Kana muti onaga uguo. Akatira siasa inere. Mudu ahuraga gakonaga aka akanjiraga akakangi akanjiraga akakangi na kanjira atiriri taumangagira uguo kagaithia andu tondu anjiraga atiriri wikuria gitiriri ukihikira gitiriri yikumenya uria kiaguthukurathi wahikira gitiriri yikumenya uria kurathi githagara igwa njiraga atiriri tathie gitiriri wauma gitiriri uthie kiaguthu no kiaguthu uria ndirauga ri Niki agotho ya matura maki uguo uguo ni mwanyita mundu mugeni ni mihere ohoro tondu ajiraga atiriri we hari ambiriri maundu no kahora kani atia na hakire thina ni mukoragwa muhete rutha de tuna hau gathie kageithia andu na hau angi kageithia andu na hau angi kageithia andu tonyorokie kiharu ya pili rais wetu mimi nakushukuru sana uliniambia Umenipia kazi ya budget. Lakini wewe ukaniambia tumia akili. Kaniambia akaniambia hata wewe kama mama ukikuja watu kutembea na huko na watoto nne. Na wewe kuja kutembea na umepika supper. Wewe kama mama unafanyaka hesabu wageni watakula kwao. So huwa unakata ugali ya kijana yako saa ingine iko sawa. Ni mwanani itai. Akati roge tini ya siago wa kule. Ogomia kahiyo tonyorokia kiarure kwa gereje. Na nikio tu kwa mudhi tondu kuma mitara terekenya bende mutaririe ni muone hali amara gwaliba waru gadarasa dirage die kiguru dirage die dutumi ugara ija kama guta uga ukage thioro ni mutiwe wiro ya turaruta kunyorokia kunyorokia tuamso ke toke hali amitara kwa mitara kwa uke ilewa uke havauro odie bari ya hiti odie getiri odie kahithe odie gatuya Usoke odie githapo. Wauma githapo ri. Githe ndothiaga nginya haria nduru ini. Ugathie nginya githega kangima. Kari gani. Itirenda gutenderio muno ni muragucia eriu. Kwa hivyo president wetu na kushukuru sana. Umekuja launch ya hii barabara yetu. Na hii inafukua hii wodi yetu ya Mugoiri. Na nakushukuru sana. Kwa sababu pia ulitusaidia barabara. Ya kutoka Maragi. Ya kuweta mpaka pale, pahali naitwa wajengi. Na wewe mwenyewe ukasema yongezwe pesa.
tuanze barabara hiyo pale Getuto, ikuja Getiri, ikuja Kahuro na iende Gedagara. Na hiyo barabara imekamilika. Na pia ukasema hii barabara ya Kiagogo tuweke rami mpaka Nyokanyoka. Na sasa kitu kingine tunafanya pale Nyokanyoka Kiagogo mpaka pale Kaganda, hata hapo tunanyorosha barabara ikae sawa sawa. Nikienda kumaliza, rais wetu kwa budget umesema tuweke pesa ya kahawa 2.2 billion shillings ya kuanza kulipa madeni ya wakulima wetu wa kahawa. Last week nimekuwa pale Kaganda na wakasema wakilipwa wa shilingi 86. Na rais wetu, haya tuweke chini kidogo tu ndio wale watu waone vizuri. Na rais wetu ukasema tuweke 2 billion shillings ya kulipa madeni ya watu wakulima wa kahawa. Juzi nimekuwa pale Kaganda na wakulima wakanieleza wakilipwa over 86 shillings, lakini walilipwa pesa yenye haifiki 40 shillings, ingine ikapotea kwa madeni. Sasa kwa budget tumeweka pesa ya kulipia wakulima hiyo madeni waache kuibeba kama mzigo. Tumeweka pesa 3 billion katika coffee tariff ndio wakulima pia wakahawa wasaidike. Tumeweka 7.5 billion kwa maneno ya fertilizer ya both cash crops and also food crops, ndio tununue fertilizer kwa bei ya chini. Na tumeweka pesa hata 1.5 billion kwa maneno ya maziwa, ndio maziwa ile pesa inafikia mkulima itiende chini ya shilingi 50. Hii maneno yote iko na umuhimu, kwa sababu hiyo ndio inaendesha uchumi wetu hapa Kiharu. Na ya mwisho, mimi najua hapa tuko wodi ya Mugoiri, tuko Murarandia, hata pale Wagward. Na pale Wagward tunateka TVET ambayo tunaita Kenneth Matiba Technical and Training Institute. Na tumeweka 70 million, tumeweka 70 million ya hiyo kazi. Ndio maneno yenda sawa sawa. Na basi yo Mike, na basi yo Mike atoa hiyo. Na mwanyita. Tuyamwe. Kanisoka mwatoa nini? Tuyamwe atoa hiyo. Yego na kumuliana gete wa tiriri. Tuyamwe. Tudiana pera na kuhoera munene wa bururi. Agitoa ni bururi yo witu maundu maria mothe areka. Ngai adiana pera na kumutongoria. Nego bururi bitu ikare wega. Na rais wetu iko huyu mzee wetu hapa. Rais huu rafiki yako hapa anaitwa Wairagu. Rais, hata ukiangalia yeye, haya, sawa. Rais, hata ukiangalia yeye tangu atoke serikali, maneno anavaa angaliwe vizuri. Ukipanga serikali yako, yeye ni wakwetu hapa Kiharu, hapa Kahuro. Ukipaka watu yako ya kazi kubuka Wairago, pia yeye kazi tunyoroki ya vizuri. Thank you mono na gaya mora adime. Aya, wacha ni muite governor wetu Bwana Kangata wanini. Asante, asante. Your Excellency, karibu hapa Muranga. Na sisi ni watu ambao tunataka ushirikiano wa serikali yetu na serikali yako, si ndio? La kwanza, Your Excellence, umeongea mambo ya maziwa. Sisi kama county government, hawa wakulima wengi wao tumewapatia kadi inaitwa Inua Mkulima, na imejaribu mahali naweza, ili mkulima wa milk wakati yako na shida anaenda kwa duka anapata bidhaa bila kulipa. Ningeomba hiyo ahadi ya 50 ambao umetoa hapa tutafurahia ikitimika, si ndio? La pili, Your Excellence, tuko na mambo inahusu watoto wa ECD. Kwa hivi sasa tunawapatia uji bila malipo. Wazazi wa primary wamekuwa kiomba county, tujaribu kusukuma mpaka primary. Sisi hatuna uwezo kama county, tungepata support at least 300 million ingeweza kupatia watoto up to primary school. La tatu, Your Excellence, sisi tuko na mradi wa NHIF ambao tumepatia 40,000 families kadi ambao wanatumia wakienda hospitali. Tunaomba wakati utakuwa unatengeneza SHIF, tafadhali huo mradi wetu wa county usiwe scrapped. Laine, Your Excellence, tuko na hospitali ya hapa Muriranja. Tumekuwa tukifanyia ukarabati, lakini ningekuomba tafadhali, kama iko machini unaweza nunua ili Muriranja ipande juu,
tungefurahia zaidi tuweza kusaidia watu wa Mogoi. Si ndio hiyo ni mzuri? La mwisho, Your Excellence, as a county government, tuko na mradi tuna plan wa kupatiana hybrid seeds pamoja na fertilizer wa hii watu. Na huo mradi utakuwa ushikamano wetu na serikali kuu through National Cereals and Produce Board. Tungekuomba uongee na Ministry ya Agriculture ili wakati tuko na huo mradi county ishikane vizuri tuende pamoja. Nitamaliza na program ya youth ambayo inaitwa Muranga Youth Service. Hawa vijana tumewasaidia kuwataftia lishe, tukawatengenezea mradi ambao wanapata temporary jobs. Lakini kama tunaweza ona counter funding kutoka kwa national government, badala ya kuchukua vijana hao tunachukuanga kila wakati iwe doubled, in case unaweza tupatia any support from the national government to expand Muranga Youth Service ifikie vijana wengi. Tunakuambia karibu na sisi hapa Muranga ni kungangana na kazi, tusaidie watu wa Muranga. Asante, God asante. Kwa hiyo kazi, hiyo kazi Kangata amesema ya hawa vijana wa Muranga Youth Service, mimi nataka nikwambie bwana Kangata, tutapangana na wewe kwa sababu tuko na mpango sasa ya vijana ambao watatusaidia kwa mambo ya mazingira, mambo ya kupanda miti, mambo ya solid waste management, na mimi nataka nikwambie we are starting that program shortly. In fact, tutaanzisha tarehe moja mwezi wa kumi. So hawa vijana tutawapanga vizuri. Tunaelewana? Haya, tuko na mungwana hapa mweusi kama mimi anaitwa Joe Nyoto. Ado akauza muriega. Ado dia kwa muriega. Tukete kurehe munene no ni mwake kesira. Taruo kodi kodo dia kaire tu doye kutu ya kafana. Gekegwa gekahikia. No ni tikarorete wega. Asanteni kwa kura zenu na kunipa bibi. Rais nimeoa hapa chini, lakini hawa watu walinikosea, nilipata msichana wao na nilitaka niwe padri wa Katoliki, nikaoa, sasa ndoto yangu ikavunjika. Kuongo zetu ya Ruto, na watu ramo tukata zaishi tureda siyasa, siya kuruta vira. Mauduma kahua, mauduma mashani, mauduma barabara, na mauduma iria, na nikiotu kete asante rais, kwa sababu hujakuja kupiga siyasa, umekuja hapa, kutuletea maendeleo, na tunakushukuru. Tutakaa ndani ya serikali, hatutoki ngo, hatumolewi pale, tuko ndani, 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 sana. Asante. Asante sana bwana Joe. Niko na mama wetu wa county, mama Betty E. Sawa. Asante sana, asante sana, asante sana. Wanda ni kumshukuru raisi kwa kuja hapa, kuangalia maneno ya stima, maneno ya soko na maneno ya barabara. Pili, sisi huwa tunafuata raisi juu huwa hata vita na wachana kama mimi, jinsia, umri na angalii maneno utapila. Na ndoeza kumo yadu wa kehawe, ni mwa hende nero wa ya na president. Mwana wa kurani wase, akenda kwenye wachana kurani wase. Sisi tuko nyuma yako raisi, na tunakupenda. Na mimi ni kuambie, wananchi wa mlima wako pamoja. They are very united. Kama kuna watu wa wako united, unity yongelelewa na viongozi kama wameketi, lakini zikuwa rooftop ya gari. Tunakupenda, tunakuheshimu, na tuko nyuma yako. Asante sana. Thank you very much. Wacha ni muite mheshimiwa Munyoro, mbunge wetu wa Kigumo. Naona ni mfupi lakini anafanya mambo. Excellency, najua hawa wazazi wako na shida ya wale watoto wanaenda university pasia sababu ya new funding model. Na sababu umebuni baraza la mawaziri, nauliza Your Excellency, hawa watu wapange mpango ya kwenda kwa media kusomesha hawa watu wetu, because the new funding model is very good.
na ni hivyo kidogo kushinda ile ilikuwa, lakini there is a gap in information. Vile tulienda na finance bill tusije watu wakafikiria ni mbaya na labda si mbaya. Asante sana your excellency, na tunashukuru kaya mbora alime na mambo ikwewe. Aya, tuko hapa na MCS wetu. Huyu wakangata, mnajua anatoka hapa chini. Wako ward. Alafu tuko na huyu mungwana, Peter Munga, mnamjua huyu jamaa. Anaitwa Minji Minji. Alafu tuko na mwenye hapa sasa. Wewe, John Kamuaga, sema jambo moja. Asante President kwa kututembelea siku ya leo. Tunashukuru sana kwa kutuletea maendeleo siku ya leo. Mheshimiwa Rais, tunasemaga mgeni njoo, mwecheni, mgeni mwenyeji apone. Tuko na hii soko, Mheshimiwa Rais. Hii soko unaona hapa, tunataka kutengenezewa Mheshimiwa Rais. Tunakuomba ukitoka hapa Mheshimiwa Rais, hii soko yetu itengenezwe. Mheshimiwa Rais, hapa pia tuko na miradi ya maji. Tuko na miradi mbili ya maji, moja inaitwa Afrika na ingine inaitwa Kangaki. Tunakuomba tukwa mahali hizo maji zimetoka, orende hizo maji zimekatika, tunakuomba tupewe pesa ndio hizo mradi zikuwe. Asante Mheshimiwa Rais. Aya, hii soko, vile mbunge wenu wamesema mambo ya soko, hii soko nitatumana wizara yangu ya mambo ya housing na mambo ya markets ikuje iangalie, tukubaliane na Kangata vile tutaipangia hiyo soko. Tumeelewana? Na tuko na MCA wetu nominated bwana Manucho, hapo hapo mpigeni makofi. Na tuko na speaker wetu wa bunge la county la kule Muranga, mpigeni makofi. Na tuko na Kihonge mbunge wetu wa Kangema. Tuko na mheshimiwa Kimani wa kutoka Molo, pigeni makofi, yeye ndio chairman wetu wa finance. Na tuko na huyu Mwaura ambaye ni spokesman wetu wa serikali. Na huyo mumeniambia huyu mjamaa wa Irago mtasema ni mpange. Kwa hivyo nitakupanga. Bas, asanteni sana watu wa Kahuro. Tunawapenda sana. Mwadhani amuradhime. Mungu awabariki.